Nikimalizia, mimi nataka niambie viongozi wa Jubilee, hata kama muko Azimio, ni lazima muheshimu Kalonzo Musyoka. Msikuje tu kuropokwa. Kalonzo Musyoka ni mtu wa maana kwa Azimio. Ameunga Raila mkono mara tatu. Tusije tukamfanyia madharau. Mimi nakajifu hiyo mane matamushi ya Murathe. Murathe wewe umezeeka kaa nyumbani. Wacha hiyo puzu uko nayo kuambia Kalonzo kama hataki kukaa Azimio aende. Hiyo ni demokrasi Kalonzo kusema atasimama kura. Na wewe kama Murathe mkubwa wa Jubilee, pia wewe simama. Unaambia nani hamna candidate? Ni nani unaambia? Sisi hatuna haja mkae wa Kikuyu akue na candidate. Wa Kikuyu amerudi hii Kenya for long. Hatuna haja. Kama kuna mtu atutamani hata asimame kiti ya president, ni Mkikuyu. Wachia kabila zingine. Kwani nyinyi ndio mmepandwa mbegu ya president peke yenu? Sisi kabila zingine, Mluya, Mkamba, Mjaluo, Mkisii, na yule Mmasai, na yule mtu ajaiongoza Kenya, tunataka tupewe nafasi. Na nafasi ni hii. Nafasi ni hii. Hakuna nafasi ingine. Hii ndio wakati. Mimi kama Nurokanda Okanga na declare, hii ndio nafasi. Wale wanadharau Raila Odinga, poleni sana. Wengine wanaua Raila Odinga kama angali hai. Mutakufa mumuache. Raila amezika president wa tatu. Tumebakisha kuzika wa nne. Na si Uhuru Kenyatta, tujui ni nani. So mimi nikimalizia, nataka niambie Ruto. Nimekuona kule kwako, Eldoret. Ukisema ukihesabu nyumba, sijui wapi nyumba 1020, sijui wapi nyumba. Wewe kama ulikuwa unajua watu waka wana manyumba, ungekuja utuambie, wakale njina wana nyumba. Wanalale kwa nyumba za mbao. Tunataka tuwajenge. Atunge kataa kujengea wakale njini nyumba. Tungetuma huko pike salasia. Awajenge. Yue pike salasia ndi anajengea mayatima nyumba. Venya alinijengea. Sukuja na porojo kwanza kukata pesa yetu. Mimi niko na nyumba nyumbani. Unanilazumisha unijengea nyumba Nairobi. Aje. Yenye sijui nitalala ndani. Aje. Hakuna wakale huko. Aje, mkalea kai Nairobi. Wamezoea kukimbia mbio na kutengeneza mrisiki. Na askari, askari. Na mambo ya kufanya wa askari. Sisi, tunaambia Ruto. Jinsi uliheshimu mahakama. Kama imesema umeshinda. Na ukaambia Raila Odinga. Akubaliane na sheria. Hata wewe, kubaliane na hiyo sheria. Mahakama imesimamisha nyumba. Wacha kutumia kifua. Na kama wewe ni ndume. Ndume kabisa. Guza ukio mtata. Ndio tutatambuana na wewe. Wewe ni rais, mimi sio rais. Mimi ni raia. Guza ukio mtata. Ndio ujue kumbe raia wanaweza fanya kitu. Wacha tu kuongea kwa magari juu ukisema hii project hii atu watu wamepinga. Nani amepinga? Ama imefuatwa law? Venye Martha Koome alifuata law, hata wewe heshimu hiyo law ndio imefuatwa. Na wewe Martha Koome, sasa hizi sasa ndio unajua Ruto ni nani.